بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440 katika darasa ya risala bawa'ithul khalas min adh-dhunub الشيخ الفاضل عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. tulitangulia katika kikao kilichopita kusoma utangulizi aliyotanguliza الشيخ عبد الرزاق حفظه الله katika تعليقات زمانين ابن القيم رحمه الله تعالى علي يتوى كتك كتاب عيدة الصابرين نليو كما تلبوهيد بإذن الله تعالى موجة وموجة تتنجيا كتك كسوم منين الإمام ابن القيم رحمه الله نتعليقات الزوزيفانيا الشيخ عبد الرزاق حفظه الله. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: فصل. وأما تقوية باعث الدين فإنه يكون بأمور، وأما تقوية باعث الدين الذي هو حاجز عن الذنوب ومانع له بإذن الله من فعل الذنوب. باعث الدين نكيله كنچمزويا نديو كنچمزويا مجا kutokana na kumuasi الله سبحانه وتعالى na kufanya madhambi hasa kutilia nguvu kile kinachompelekea muislamu kujiepusha na madhambi upatikana kwa mambo yafuatayo. ahaduha, akaanza na jambo la kwanza kabisa, ijlalullahi tabaraka wa taala an yu'sa wa huwa yara wa yasma'u, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kumuasi hadi ya kuwa yuwaona na kusikia. wa man qama biqalbihi mashhadu ijlalihi lam yutawi'hu qalbuhu lidhalika albatta, na yeyote ambaye ndani ya moyo wake kutasimama mashhad ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana ashuhudilia ndani ya moyo wake hili jambo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo wake hauwezi kumpeleka kwenye maasiya albatta. qala الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: الباعث الأول للخلاص من الذنوب، إذن سباب يقوانزا إن يمبلك يمتك جنسوا نكج تكاسا كتكمانا نمذامب نمعاص، إجلال الله سبحانه وتعالى وإعظامه، كم تكوزا الله سبحانه وتعالى، وذلك أن يشهد المرء في قلبه جلال الله سبحانه وتعالى وعظمته
Na hili litapatikana kwa mja kuwa ndani ya moyo wake ashuhudia utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. كما قال سبحانه وتعالى كما لوسيم الله سبحانه وتعالى وما قدر الله حق قدره نوالها وكم هشيم نكم تكوز الله سبحانه وتعالى كما أنا بستحق قدرياك والأرض جميعا قبضته يوم القيامة نسيكو قيامة أرضيوتي itakuwa mkononi mwake. Wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zitakunjwa katika mkono wake wa kuume. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na kutakasika kutokamana na hayo wanaomshirikisha nayo. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sema kwa wale waliomuasi na kumkufuru, wama qadarullaha haqqa qadri, hawakumheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala anavyostahiki qadri yake. وقال الله سبحانه وتعالى ما لكم لا ترجون لله وقارا, من نيني همويكي هشيما يا الله سبحانه وتعالى وقد خلقكم أطوارا, نهل يكوى الله سبحانه وتعالى أمكم بنيني أطوارا يعني دراجة بعد نجين كتوكا نتوني لمني بولي بولي كاتوني لدام pande la nyama mpaka mkao wanadamu kamili. Basi kwa nini yule ambaye ana uwezo mkubwa kama huo hamumtukuzi na kumpa heshima kadri anavyostahili? قال ابن عباس رضي الله عنهما في تفسيرها, ابن عباس katika kuitafsiri hii aya ya sura Nuh asema ma lakum لا تعظمون الله حق عظمته, مبونا هممتكوزي الله سبحانه وتعالى قدري أنا بستحقي كتكوزوا, نولي أنا امتكوزا الله سبحانه وتعالى هاويزك معاصي الله سبحانه وتعالى وكتنداني مويواكي ahisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona na kumsikia. Lau kama mmoja wetu leo atakuwa ni mwenye kuangaliwa na mtu ambaye aheshimiana naye, hawezi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana hawezi kufanya madhambi na makosa mbele ya yule mtu ambaye anaheshima baina yake na yeye. Sasa kif Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye aliyekuumbeni muweza wa kila kitu, anaisikia kila kitu na kuona kila kitu, vipi utamaasi wakati yeye akuona kokote uliko? Waqala al-Qurtubi rahimahullah fi tafsiri qawlihi atwara, al-Imam al-Qurtubi akitafsiri qawli yake Allah atwara sema ay طورا بعد طور الى تمام الخلق, الله امعومبا ستيج بعد nyingine daraja baada nyingine mpaka mkatimia umbile deni. فمن فعل هذا وقدر عليه فهو احق ان تعظموه, yule aliyefanya hivyo na akawa na uwezo wa kufanya hivyo basi ana haki ya kutukuzwa subhanahu wa ta'ala. Wa min shawahidi ta'thiri hadha al-mashhad fi an-nufusi, katika shawahid, na shawahid ni adilla zinazoonyesha
hili jambo linavyoathiri katika nafsi. Ma jara lisahabi aljalil Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu lamma qara'a sam'ahu ba'd alayat allati fiha bayan 'azamatillah. Kile kilichopita na kujiri kwa huyu sahaba Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu zilipogonga katika masikizi yake aya ambazo zabainisha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqama fi qalbihi maqamu ijlalillahi wa jabarutihi, na likasimama jambo la kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wake na nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu huwa al-khaliq al-raziq al-mutasarrif bi jami'i al-khalq, akuwa Allah ndiye muumba mwenye kutoa riziki mwenye kutasarraf kwa viumbe wake wote. Dafa'ahu dhalika lil-imani wa dukhuli al-islam, jambo hilo likamsukuma mpaka akaamini na kuingia katika Uislamu. Haythu qala, huyu sahaba asema, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب بالطور. نلمسكي أمتومي صلى الله عليه وسلم كتك صالة مغربي أكسوما سورة الطور. سورة الطور والطور وكتاب مسطور. فلما بلغ هذه الآية ما كسكي من نهاية الكوهجة سليم أمكوجة مدينة أكمسكي أمتومي صلى الله عليه وسلم. صلاة المغرب من صلاة جهرية كما يمتون سلم لكوك سوما كسوتي ويصحابة كاجة كم سكي يمتون سلم يسوما سورة الطور قبل يكو سليم. فلما بلغ هذه الآية ألبوفيكا كتكي آية أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون. Hizi aya alipozisikia, na yeye ni Mwarabu, aelewa Kiarabu, aelewa maana ya maneno haya, qala sema, kada qalbi an yatir min alfarah, moyo wangu ulikaribia kuruka kwa furaha kwa yale maneno yalivyokuwa matamu, kwa yale maneno yalivyokuwa mazito, moyo wangu ulikaribia kuruka. Yani hapa aeleza tabiri ya namna alivyofurahika na namna zile aya zilivyomwingia ndani ya moyo wake kabla ya kusilimu. Wa fi lafdhin akhar, katika lafdhi nyingine sema, wadhalika awwalu ma waqara al-imanu fi qalbi, na hapo ndio mwanzo imani ilitulizana ndani ya moyo wangu kwa kusikia tu haya maneno. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, ama wameumbwa kutokana na hakuna kitu, ama wao wamejiumba wenyewe nafsi zao. Ni moja katika haya yote mawili hayakubaliki. Ukisema kuwa wewe umeumbwa kutokana na hakuna kitu, bimaana umekuja tu hivi kutokana na hakuna kitu, hakuna mtu anaweza kukubali swala kama hili. Kwa hili la kwanza tayari halimu hivi. Usisikie maneno yanayozungumza watu ambao wana safa kupita mipaka na junun wal junun funun, wenda wazimu kwa namna mbali mbali. Usiseme mimi si mwenda wazimu, lakini kuna wazimu fulani unao. Kama mtu kusema kuwa binadamu wamekuja tu sudfa, yani watu wamekuja kuja tu bila ya kuumbwa. Na hii da'u ma'al asaf leo imeenea sana, haswa kwa wale wanaosoma sana elimu ya secular. Ma'al asaf, si wote, lakini yasikitisha hii Ramadhani hii ambayo tumebakisha siku mbili, alikuja mtu hapa hapa msikitini, nimekaa hivi kwenye hii meza yangu hapa na kiti, akaniambia kuna kijana wa Kiislamu amertadi kwa sababu amesoma sana university mpaka akapambanua kuwa hakuna Mungu. Sikia, hakuna Mungu kabisa, hakuna kitu chaitwa muumba.
sisi tumekuja tu hivi hivi. Sasa Allah akuuliza swali, mpumbavu kama wewe akuuliza swali, ya safi am khuliqu min ghairi shay'in, je wameumbwa kutokana na hakuna kitu, yani umekuja tu hivi hivi hakuna kitu, sio hili tunaweza kusema Kiingereza sema automatically ni wrong, sio huwezi kukubali hiyo. Hakuna mtu mwenye kimtimamu atasema ametokana na hakuna kitu. Ungelikuwa na akili kidogo ungesema meumbwa na babangu na mamangu, pamoja na kwa huo pia ni wenda wazimu wa kivyake, lakini si umetokana na babako na mamako wewe, sio? Am humul khaliqun, ama wao wamejiumba wenyewe. Hivi wao wamejiumba mwenyewe kabla hujaja katika huu ulimwengu, ukakaa ukajiumba kisha ukaja? Hakuna jawabu isipokuwa kuna yule aliyekuumba akakuleta hapo ulimwenguni. Khalaqal insana min nutfatin, Allah amemuumba huyu mwanadamu kwa tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, tahamaki amesimama mpinzani mkubwa wa mula wake ni yeye. Amesahau ameumbwa na nini. Hawe chukua hayo manii uende ukaumbe, nenda kayachukua kisha utengeze tengeze vitu hapo, kaumbe uone kama utaumba kitu. Fasubhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala yote haya yafanya kisha simama mtu akataa kuwa hakuna aliyeniumba mimi binadamu. Kuna watu waovu sana. Sasa kuna watu waritadi haswa, eti ana shaka kuwepo kwa yule muumba, lakini hana shaka na scientist fulani alikaa mahali hivi akasema. Kuna mifano hii utaja mara nyingi, theory fulani hivi mimi nimeivumbua naona ndio asili ya binadamu. Theory gani? Big Bang's theory. Big Bang's theory wamekhtalifiana wanasayansi wengi kuielewa imetokamana vipi, kila mmoja asema vyake. Lakini kukuletea karibu kwa layman's language kama tunavyoiita, mwanzo naomba kitu kimoja. Nafikiri hapa nimeketi na mmoja hapa tunasoma naye shule, usinione nimekaa hapo kafikiria nimekimbia shule, alhamdulillah. Kwa hivyo hiyo Big Bang theory naijua, alhamdulillah. Sawa, hatuendelee. Big Bang theory yasema kulitokea mlipuko mkubwa zamani, millions and millions and millions of years ago. Sijui alikuwepo wapi akajua ni milioni ngapi duniani. Kwa ule mlipuko ule kukaja mito, bahari, ndani yake kuna samaki na miti mizuri mizuri, na binadamu ndo hao wakaja. Ndio nyinyi hivi mmekuja kutoka mlipuko, hamjui hivyo? Sasa nyinyi mwacheka na haya yasomeshwa shule? Wallahi tusomeshwa skuli sisi, na mwalimu hana haya yatusomesha, na iwajua twajua ni mrongo, na yeye wajua ni mrongo. Wallahi urabbi, yeye wajua yeye ni mrongo, na iwajua kama sisi twajua yeye ni mrongo, lakini usomesha kweli. Almuhim, hii aya yatosheleza kuwa ni jawabu kwa hawa watu. Huwezi kukimbia. Lau kama mtu leo atazungumzia kitu kidogo tu, ni msiende mbali. Hii hapa remote, sio mwayo na mbele ya fans, sio mtu aseme hii kitu hakuna mtu ameitengeza, nimekuja yenyewe tu iruka hivi, sijui nitoka wapi, nafikiri kunlepuka gesi ikatokea hii. Billahi alaikum, mimi nasema hiki kitu kidogo hiki, mtakubali? Sasa mimi sikubali hiki kitu kidogo. Je, yule wa mbingu na ardhi na miti na mito na bahari na samaki walioko ndani yake na hawa binadamu walioko na kila kilichoko katika ulimwenguni, sasa mimi ama yeye nani mrongo zaidi? Mimi kiwaambia hii tu hamtaki jamaa, hii tu kubalini basi nikuja yenyewe, hii tu. Huyu anayesema kuwa kila kitu katika huu ulimwengu kimekuja chenyewe, akili yake timamu huyu? Lakini aitwa scientist kisha awekwa katika vitabu zungumzwa majina yao makubwa, kina Galileo Galilei, kina nani huyu Aristotle na wengineo, majina makubwa ukiyesikia, subhanallah. Lakini ni watu ambao
ملحدين كفار ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyewaumba. Na hii ni mukabara, ni kibri tu mtu yofanya, lakini katika nafsi yake kila mmoja aamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala ili aweze kulikimbia. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Kibri yaweza kufanya mtu, lakini ndani ya nafsi yake ajua wewe hujapinga uwepo wa Allah kama Firauni. Firauni amefikia paka kusema ana rabbukumul a'la, sikupinga tu bali adai yeye ndiye mola mlezi wa juu kabisa. Lakini Musa amwangalia amwambia laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la adhunnuka ya Firauni mathbura. Wewe wajua Firauni, wajifanya tu, lakini wewe wajua kwa haya yote niliyokuja nao katika muujiza kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi. Huyo anayesema hakuna Mungu, ukimwambia tu pale mbinguni kuna nini, mbona kuko blue blue pale, atakayetafikiri nafikiri bahari yapiga piga sunlight, hajui kitu, yakiona kila siku hajui nini. Muulize kuhusu roho tu ile iko katika nafsi yake, ajizuia sife basi, ikiwa hakuna anayeregea kwake ajizuia. Allah sema qul fadra'u an anfusikum almauta in kuntum sadiqin, hebu jizuieni msife kama nyinyi wa kweli. Ajizuie yasife, hawezi. Na mengi na mengi, lau kama mwanadamu atayatizama. Allah sema wa fi anfusikum afala tubsirun, kila aina ya aya Allah ametupa katika nafsi zetu tu, basi huoni pia? Jubair ibn Mut'im radiyallahu anhu, maneno haya aliposikia kwa furaha asema kada qalbi an yatir, moyo wangu ulikuwa takriban wataka kuruka kwa furaha, kwa raha ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hujja, hujja damiga, hujja ambazo zavunja kila aina ya shubha. Falabdu إذا حدثته نفسه بارتكاب ذنب من الذنوب فليشهد بقلبه جلال الله سبحانه وتعالى وعظمته وجبروته وأنه مطلع على أفعاله وأقواله. وقت ووت انجا نفسياك إكم حدثية نكم ومريش كفانيا نكم برمية ذنبي كتكما ذنبي يوتي basi ashuhudilie kwa moyo wake utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah amtizama kwa kila kitendo anachokifanya, kwa kila tamko analolitamka Allah amuona amsikia. Fa idha istash'ara al-'abd dhalika biqalbihi kaffa 'an irtikabi adh-dhunubi bi'idhni Allah la mahalata. Hili jambo likija katika moyo wa mja, wallahi atajizuia kutokana na madhambi, hamna shaka kabisa kuwa atajizuia kutokana na maasi. Kuna watu wafanya madhambi na maovu na dhulma na kila aina uovu, yani ni kama haisi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala muona. Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Jahal alipokuwa amkataza Mtume SAW kuswali katika al-Kaaba au katika Masjid al-Haram yarhamka Allah, asema alam ya'lam bi anna Allah yara, huyo hajui kuwa Allah yuwaona anayoyafanya huyo? Yani haoni kuwa Allah yuwamuona kwa kila anachokifanya? Alam ya'lam bi anna Allah yara, hajui huyo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona kwa kile kitendo anachokifanya? Akamtishia na jambo hili, na hakuna jambo katika nafsi ambalo lamzuia mja kutokamana na maasi kama kuhisi kuwa aonekana na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Bishr ibn al-Harith al-Hafi, law tafakkara an-nasu fi 'azamati Allah ta'ala lama'asaw, law kama watu wangefikiria na kuwaza utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala wasingeli muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiteleza kwenye maasi
atarudi haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu aujua utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama wanavyotaja ulama, anna akbara zajirun ani dhunub an ta'lam anna Allah yarak, jambo kubwa kabisa litakaloweza kukuzuia wewe kutokamana na madhambi ni ujue ndani ya nafsi yako kuwa katika kila unachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala akuona. Alam ya'lam bi anna Allah yara, ye hajui kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amuona. Na bila shaka ukilitizama ili jambo lilitaja Imam Al-Qayyim rahimahullah lina uzito sana katika kumzuia mtu kutokamana na maasi. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.